Kwingineko, upasuaji wa maiti ya Caroline Kangogo haukufanyika kama ilivyopangwa hii leo kwa sababu ya ukosefu wa daktari wa upasuaji wa maiti. Familia yake imejipata katika njia panda, kwani walikuwa wamekamilisha mipango yote ya mazishi kufanyika hapo kesho. Familia ya Caroline Kangogo, afisa wa polisi aliyedaiwa kujiua kwa kujipiga risasi, ilifika katika makafani ya hospitali hii ya rufaa ya Itena asubuhi tayari kushuhudia upasuaji wa mwana wao. Lakini muda wa saa sita za kungojea, wakaarifiwa kuwa hakuna daktari wa upasuaji. Babake Kangogo, aliyeshindwa kujizuia kwa uchungu, anasema lazima apewe mwili wa mwanawe auzike kesho kulingana na mipango yao. Lakini kufika leo watu wanasema hata tuchukui mwili. Mnataka nani achukue? Na nimepanga kila kitu. Relaxan baba. Mimi nataka nichukue mtoto yangu. Sawa. Mtoto ni yangu. Sina kisa na mtu. Sawa, relaxan baba. Mati. Mimi naweza piga mtu. Mati. Sasa wanaoja. Mati. Hakaya hapo mpaka lini na wangeniambia? Tulipanga tangu chuma nne. Ya kwamba tutafanya leo postmortem. Alafu ni nini imetokea? Na wangeniambia atachara tuahirishe. Kwa mujibu wa familia ya Caroline, waliarifu asasi za polisi kuwa mazishi ni Jumamosi hii na wameshakamilisha mipango. Lakini saa hii saa 9 inaelekea saa 10. Mati. Sijapata mwili. CID alikuwa anatupigia jana. Tukutane leo saa 2 tufanye hii maneno. Sababu siwezi kuja hapa nimejipanga, alafu mwisho niambiwe siwezi pewa. Na sijui ni nani amefunga. Babake Caroline Kangogo anasema yeye hana kesi na mtu yeyote kuhusiana na kifo cha mwanawe, na hivyo basi hahitaji upasuaji wa mwili wa mwanawe. Wani pe tu niende nishike. Mimi sina maneno mengine na sina kesi na mtu. Wani pe mtoto yangu. Sitaki hata hiyo upasuaji. Liwe liwalo, lazima tushike kesi. Mtu yeyote ambaye anasikia hii sauti, watoe amri nipate mtoto yangu. Hadi wakati wa kupeperusha taarifa hii hewani, mwili wa Caroline Kangogo ulikuwa haujafanyiwa upasuaji. Mwili wa mwenda zake Caroline Kangogo ulifaa kufanyiwa uchunguzi na upasuaji siku hii ya leo na kuzikwa nyumbani kwao hapo kesho, lakini tunaarifiwa kwamba hilo halitawezekana, kwani hakuna daktari wa kufanya upasuaji. Na babake sasa ameanza kuibua maswali: ni nani huyo ambaye ameanza kupinga upasuaji wa mwanawe, na kwa nini aweze kunyimwa mwili wa mwanawe ambaye amekamilisha mipango ya mazishi hapo kesho? John Wanyama kutoka hospitali hii ya rufaa ya Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet.